Naibu Rais Dr. William Ruto amesema manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza itaandikwa na wananchi wa kawaida na itajumuisha suluhu za changamoto zinazowakabili kila siku katika pilkapilka za kujikimu kimaisha. Akiongea wakati wa kikao cha kiuchumi cha kaunti ya Nairobi katika eneo la Ngong, Ruto aliwahimiza wapiga kura kuwachagua viongozi watakaopatia kipaumbele maslahi yao. And you keep saying, tafauti yetu na wale ambao tunapingana nao, ama tunagombea nao, ni kama usiku na mchana. Kuna wale wanafikiria ya kwamba ile jambo muhimu Kenya hii leo, ni kutafuta viongozi kadhaa, viongozi wa makabila, waine watano, wakikaa pamoja, kutakuwa na usalama Kenya hii. Sisi tunasema, jambo ambayo Kenya wanataka, ni nafasi, usawa wa nafasi na nafasi za kiuchumi. When we have economic opportunities for all, we are going to have cohesion for our country. Wakati kumekuwa na mchafuko, sini Nairobi ndio umeumia zaidi. Lakini hiyo mchafuko ambao imekuwa, watu walipigana Karen ama Kibira. Tunataka kubadilisha siasa ya Kenya. Nini mnaelewa ya kwamba kwa muda mrefu siasa ya Kenya ilikuwa ni kiongozi atapata nini? Mwanasiasa kiongozi atapata, wagawane mamlaka na wapate vyeo. Pale mwananchi anapotelea hapo katikati. Tumesema ya kwamba uchaguzi huu lazima tubadilishe mfumo wa siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya isiwe tena ni mambo ya viongozi, vyeo watapata, mamlaka watagawana. Tuibadilishe iwe ni mambo ya wananchi na matakwa yao, na empowerment ya mwananchi na progress ya kila Mkenya. Na ndio sababu tumesema mbali na kutengeneza ile manifesto ambayo tumejua inaandikwa kule kwa maofisi, tukasema manifesto ya mwaka huu tunaandika na wananchi. Katika manifesto yetu mama mboga ataandika paragraph. Mtu ya boda boda aandike paragraph. Mtu ya kiosk aandike paragraph. Yule mwingine ambaye ni wa mtumba aandike paragraph. Kwa sababu tunataka manifesto itakayoshughulikia mambo ya mwananchi.